This is not a rally. This is a parliament. So thumb your feet in approval and keep your silence in your disapproval. Mohamed Ali Jijopevu. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Mimi nasimama kuunga mkono. Na vile vile nitaanza kwa kusema ya kwamba ni vyema sisi kama wabunge tuweze kujadili masuala ambayo yana umuhimu na taifa hili na wananchi wake. Ikiwa tutaanza kufanya mazungumzo ya kuleta uvumi na fitina, basi hatutakuwa tunasaidia mwananchi wa kawaida. Nikiangalia hii bill Mheshimiwa Speaker, na hili bunge lina wabunge wengi zaidi ya 300. Na asilimia kubwa ya wabunge ni wale ambao wako nje. Na hawa wabunge wakifika katika majukwaa wanaenda kuchochea wananchi pasi na kuambia ukweli. Kuna mbunge wetu kutoka upande wetu ambaye pia ameenda kuchochea wananchi, lakini leo katika bunge hili hayuko hapa kujadili haya masuala ya fedha ili kuwafanya Wakenya waweze kuelewa zaidi. Mheshimiwa Speaker, hili taifa limekuwa taifa la ombaomba tangu Kenya kupata uhuru. Mwaka 1963 Kenya imekuwa ikiongozwa na masuala ya kukopa. Kila mwaka ni kukopa kulipa wafanyikazi wa serikali, kukopa kuleta maendeleo, na ndio maana sasa imefika mahala ambapo tunataka kusema ya kwamba tutajinyima, tutajizuia na mikopo, tuanze kujifunza kutafuta hela miongoni mwa Wakenya na kujikomboa katika minyororo ya kukopa kila mwaka. Hili taifa hatuwezi kukopa mpaka kiyama. Hili taifa ni lazima tukaze minyororo, tufunge longi yetu vizuri na tuvae njuga, na tuhakikishe ya kwamba tutafanya haya mambo kwa miaka miwili ama mmoja hivi, lakini mambo yatakuwa sawa. Mheshimiwa Speaker, unataka vipi Kenya hii tujenge barabara wananchi wanataka? Mheshimiwa Speaker, unataka vipi sisi leo tuweze kuunganisha umeme? Unataka vipi leo tuweze kupunguza bei ya vyakula ilhali tutaendelea kukopa kwa wazungu ili kuleta matatizo kwa Afrika? Ni lazima tujifunze na kustahimili. Mheshimiwa Speaker, katika bunge hili leo hawa wabunge wenzangu leo wana nguvu kwa sababu wao, kila mbunge kama sijakosea ana nyumba. Mheshimiwa Speaker, wacha nizungumzie hili swala la nyumba kwa sababu linachukuliwa vibaya sana. Leo mbunge wa Kenya kila tama kiingia anachukua milioni 30 na kununua nyumba. Hawa wabunge wote, mimi pia binafsi na nachukua hiyo pesa na kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa Speaker nilinde. Mheshimiwa Speaker nilinde na haya maneno naosema. Hawa wabunge tuwacheni ubinafsi. Tuwacheni ubinafsi kwa mara ya kwanza. Tufikiri hawa wananchi. Ni lazima tujinyime, ni lazima tujiadhibu ili tuweze kukomboa hawa wa Kenya. Leo unataka kupinga mswada. Leo unataka kupinga bill kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Siasa za populism. Tunataka siasa za kukomboa taifa hili. Hatuwezi nyima maskini nyumba na wewe unajipatia nyumba kila mwaka. I see nothing out of order. You will get a chance to say something contrary to what he's saying. That is what debate is all about. Mheshimiwa Speaker, na naomba uniongezee dakika zingine mbili kwa sababu hawa watu wa Azimio wanapenda kupiga kelele mambo mazuri yakitajwa. Mheshimiwa Speaker, nilikuwa nazungumzia, angalia katika hii bill, angalia Mheshimiwa Speaker. Kwanza inapatia taifa hili uhuru wa kuwapatia nafasi waekezaji waweze kuja katika taifa hili. Waekezaji wengi wanaweza kuwekeza katika Nairobi, lakini wamepunguziwa kutoka 37.5% hadi 30% kwa masharti ya waende waekeze maeneo mengine kama Bungoma, Mombasa, Garissa, sehemu ambazo hazina uwekezaji. Zikiekezwa, basi watoto wetu wanapata kazi, inchi inapata ushuru, inchi inapata nguvu ya kuweza kujikomboa. Angalieni mazuri ndani ya fedha hii. Kwa mfano, hii mambo ya 10%
ambayo ina protect local market ya kuhakisha kwamba tunaenda katika juakali sekta, tunanunua Kenya, tunanunua Ukenya ndani yetu na kuhakikisha tunainua viwanda vyetu. Angalieni yale mazuri yako ndani ya hii, msiangalie ubinafsi, msiangalie tamaa, msiangalie kuongozwa na viongozi ambao hawana dira ya uongozi. Kila mwaka ni kusumbua, kila mwaka ni kuambia time is up. Women rep.